¡Qué puye, güey! ¡Qué puye, güey! ¡Villana, güey! ¡Vaya, mamá, hay! ¡Asante, sana! ¡Tumerudi, tena! ¡Baba, me cuya! ¡Una furaja! ¡Una furaja! ¡Lepa, una furaja, ni una como cono! ¡Ara, sí, sí, me lo una furaja! ¡Curudi, tena, güey! Tulikuwa hapa karibu miezi 3-4 iliyopita, sio? Sasa tumerudi kusema kumepambauka. Jogosha wika mara 3. Mibaki siku ya 74 peke yake. Tunaenda kwa debe. Mko tayari? Mjitarishe vilivyo. Tunataka kubadilisha mtindo. Tutoe serikali tulete mwingine mpya. Sio? Nimeleta salamu kutoka kwa naibu wangu. Mama Martha Wangari Karua. Mnapokea? Mnapokea? Mimi nimeonyesha kwamba wamama wanaweza. Eh, wamama wanaweza, sio? Women can. Sio? Nataka kwa wanawake wa Kenya wawe na majivuno. Watembee kuna madaha. Wajua kama wametambulika. Sio? Nataka tutembee pamoja bega kwa bega. Hakuna mwingine mbele, mwingine yuko nyuma. Naenda sambamba. Sio? Tunataka kujenga Kenya mpya. Ili tupigane na maadui makubwa wetu watatu. Ugonjwa, ujinga na umaskini. Hawa maadui watatu tumejaribu kumenyana nao tangu huru mpaka waleo, bado wako tu hapa. Mpaka tubadilishe mtindo, sio? Tubadilishe njia vile tunaendelea. Hapana kusema ati matako juu. Matako juu hawezi kubadilisha hiyo nini. Sisi tuko na mbinu, tuko na nia, tuko na uwezo, tuko na sababu.